Nampenda Yesu aliyeniokoa. Tumekuja hapa siku ya leo ili tusimame na familia hii. Familia ambaye wamesimama na kanisa na jamii. Na kwa hivyo, on behalf of the Diocese of Kapsabet Anglican Church, the Standing Committee of Synod, the clergy, all the Christians, and on behalf of my family, and on my own behalf, we express our deepest prayers and condolences and sympathies to this family of Kapkoima, neighbors, friends, relatives, churches around here, to you, Venerable Canon Sammy and Reverend Agnes, the PCC and the leadership of the parish, the school community, and the people of goodwill. Mama Helena, for sure, Mama, you have fought a good fight. You have kept the faith. You have won the race. The name of the Lord be glorified. Tunataka kushukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Your Excellency, the Deputy President, Governor wetu, na viongozi wetu, wachumbe wetu, na viongozi wote ambao wamepata nafasi ili waje wakaweze kusimama na familia hii, tukiendelea kumba kogo wetu mkono wa buriani. Tuko hapa siku ya leo kwa neno moja. And I want to make a disclaimer that maybe our media will be disappointed today because they will be saying everybody got the opportunity steered out of politics. Mulisoma historia ya mama, akupenda siasa, lakini alipenda kanisa na akapenda watu. So media, we allow you to write tomorrow in the headlines, during yesterday's function, politics were not spoken. Thank you. I love that tunimesema hiyo moja, maybe mutaandika hiyo. We want to try as much as possible to be in that spirit, kwa sababu mama huyu ni mama mpendwa sana. Somo letu ambalo tumesomewa vizuri sana, nataka ni nene leo juu ya neno ungalijua karama ya Mungu. Had you known the gift of God? Kama wewe ungepata nafasi ya kujua neema na karama ya Mungu katika maisha yako, labda wewe ungekuwa mtu tofauti sana. Jinsi mama Helena alivyotambua karama ya Mungu, akawalea watoto wake pamoja na baba wetu ambaye ametutangulia Arabet, pamoja na gogo wetu, akawalea watoto wao kwa sababu walitambua na wakakundua karama ya Mungu. If you knew the gift of God, kama ungalijua karama ya Mungu, basi kwa hiyo Yohana 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu wa